Karibu watazamaji wetu kutoka hapa Christian Revival Church, Tumaini Television. Mimi ni Bishop Dr. Charles Marita, anayekuletea mafundisho haya ya kujiendelesha, Advanced Bible Study. Siku ya leo tunajifunza kama kawaida kila Jumatano, mafundisho ya Biblia. Maana ni vizuri tujue neno la Mwenyezi Mungu, ili tupate kuwa werevu, ili tupate kuwa na baraka za kweli na ushindi kamili. Siku ya leo ningependa tujifunze juu ya mtu mmoja anaitwa Yakobo. Mara nyingi tunajua Yakobo vile alikuwa. Mara tunamuita muongo, mara tunamuita mjanja, mara wengine wanamuita mwizi, majina mengi sana. Lakini ningependa tuangalie Mungu alimuitaje na alimuonaje. Ndiyo sababu neno la Mwenyezi Mungu linasema katika Waefeso 1:4, Mungu alituchagua na katujua kabla dunia ijawekwa misingi, ili tupate kuwa wake. Kwa hivyo Mungu anajua vile anachagua, maana ni Mungu anajua mambo yote. Kwa mfano, hakuna kitu kinafanyika duniani hapa kile Mungu hajui. Anajua mambo yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mwingine aliniuliza, najua maandiko yanatimia, sijui nini, tunangoja Mungu afanye nini? Nikamwambia ready, Mungu alimaliza mambo yake zamani. Ni kama Yesu kutufia msalabani, amemaliza kazi ya wokovu. Sasa atarudi tena kutufia? Already kazi ya wokovu, ya ukombozi amemaliza. Kwa hivyo yule anangoja kwamba Yesu atarudi mara ya pili kuja kufa msalabani, atangoja mpaka achoke. Tunajua vizuri Yesu alimaliza kazi ya ukombozi, akamaliza kazi, akapanga kazi yake mzuri na akarudi kwa Baba. Na akatuachia kazi ya kufanya, na akasema naenda nitarudi tena ili nije kuwachukua mahali pale niko mpate kuweko. Kwa hivyo hakuna kitu Mungu ajapanga na amepanga. Na jambo lingine nataka tuelewane, hii Biblia tunasoma inaanza na kitabu kinaitwa Mwanzo. Ukiangalia vizuri inamaliza na kitabu kinaitwa Ufunuo. Na ukiangalia neno la mwisho hapo ni Amina. Maana yake ni kusema Mungu alimaliza mambo yake yote, akayaweka kwa barabara na kwa laini, na anajua mambo yote, maana ni Mungu anyway. Na ndio sababu Yesu alisema mambo yatakayokuja. Akakaa chini mlima Mzeituni juu huko, na akaambia wanafunzi wake mambo yote kabla hajarudi mara ya pili. Kwa hivyo hakuna jambo mpya tunangoja Yesu atuambie. Already ashasema. Na yote mapenzi ya Mungu, mawazo ya Mungu, kusudi ya Mungu imeandikwa kwa Biblia. Sasa ni mimi na wewe tufungue Biblia na tupate kupambanua na tusome tuelewe Mungu alisema nini na anasema nini na anaendelea kusema nini. Maana already Mungu ashasema. Hasemi mara mbili, anasema mara moja. Ndio sababu kisoma kitabu cha Ufunuo namaliza nikaona mbingu mpya na nchi mpya, mahali haki inakaa, katika Ufunuo 22. Lakini leo ningependa tuzumuze juu ya Yakobo. Tukianza kabisa, ningependa tusome Warumi 9 mstari wa 10 mpaka 13. Inasema hivi: wala sio hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla ajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua. Nataka uandaline hapo, ili kusudi la Mungu, kusudi la Mungu la kuchaguliwa litimie. Kusudi la Mungu, la Mungu la kuchagua, si kwamba ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Sasa ukianza kuangalia kati ya watoto wawili, Esau na Yakobo, moja Mungu alifanya kazaliwa kwa kusudi
yake. Na huyu alichaguliwa kwa kusudi yake isimame ni Yakobo. Baada nasema aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Mkubwa atamtumikia mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Maana yake ni kusema nina kusudi na mpango wa kutimiza mapenzi yangu na agano langu, sio kutoka kupitia kwa Esau lakini kwa Yakobo. Utakaposoma utaanza kuelewa ni kwa nini uchaguzi wa Mungu na kusudi ya Mungu lazima isimame. Baada ukisoma vizuri katika hiyo Warumi 8:28 inasema hivi, nasi tuwajua ya kwamba mambo yote ufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hapo tena tumesikia neno kusudi. Yo Warumi pia tulisoma 10:9-13, tumeangalia kusudi ya Mungu lazima itimie kwa yule amemuita vile amechagua. Ili atimize kusudi yake. Hapa tunambiwa mambo yote ufanya kazi kwa umoja kwa wale Mungu ameita kwa kusudi lake na wale wampendao. Baadaye nasema mstari wa 29, maana wale aliowajua tangu asili, wale aliojua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwanawake Yesu, ili kwa yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Baadaye nasema na wale aliowachagua tangu asili akawaita. Nataka uangalie hatua kwa hatua. Mungu anaanzia huko na anaenda upande huu. Na anajua yule amechagua, na baadaye yule amechagua tangu asili, kama vile alijua Yakobo kabla hajazaliwa kwamba huyo ndiyo atatumia atimize kusudi yake katika hii dunia, sio Esau. Sasa nasema yule Mungu amechagua anaita. Na baada ya kuita nasemaje? Wale waliowaita akawahesabia haki. Maandiko nasema hapa Warumi tulisoma kwamba huyu walikuwa wajatenda mazuri ama mabaya. Kwa hivyo alikuwa amehesabiwa haki hata kabla hajafanya chochote. Na wale waliowahesabia haki aliwatukuza. Hapa kuna hatua ya kuchaguliwa, hatua ya kuitwa, hatua ya kuhesabiwa haki, na baadaye hatua ya kutukuza. Hizi hatua ndizo nataka upate kuelewa katika maisha ya Yakobo. Na baadaye ukiangalia vizuri katika kitabu cha Warumi hicho, ama tuende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 25, tuangalie vile Yakobo na Esau walipozaliwa ni kitu gani kilifanyika. Mwanzo 25:21 nasema hivi, Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Yo ni Rebeka. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi, kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Kwa hivyo tunaona Rebeka alikuwa ni tasa. Na hapa Isaka naye mwenyewe alipomuoa, baadaye wakafika mahali Mungu akawajalia, huyu mama Rebeka akawa mjamzito, akawa na mimba. Sasa baadaye hiyo mimba ikaanza kumsumbua ndani ya tumbo yake, kukawa na mashindano. Kwa hivyo haikuanza nje, ilianza katika nia ya Mungu, na baadaye Mungu akaweka nia hiyo ndani ya hiyo mama alipokuwa mjamzito ndani ya tumbo. Watoto wakaanza kushindana na kupigana. Baadaye huyu mama akasema, hii maana yake ni nini? Hakuna haja kuishi.
Maana kama imeanza hivi, kama ionekani, siku je itaonekana, itakuwaje. Hao watoto watakuwa watoto wa aina gani? Wameanza kushindana katika tumbo ya mama, mpaka mama anasema hata hakuna haja kuishi. Tuendelee mbele. Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, unajua Mungu anajibu na anaweza kukuambia kabisa ukweli. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Na ni vizuri tuelewane kabisa, Mungu anajua mambo yote, anaelewa mambo yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na tumesema hivi, Mungu anajua kutimiza kusudi yake na ni wapi na ni nani anatumia. Hapa Mungu anataka kutimiza kusudi yake kwa ajili ya rafiki yake Ibrahimu. Maana alimwambia wa Ibrahimu kwamba kubariki atambariki, kuongeza atamuongeza, na kutoka kwake mataifa yote yatabarikiwa. Ilikuwa lazima kuwe na mtoto katika hiyo boma, ingawa tunajua ni Isaka, lakini tunaona sasa inaendelea kupanda kwenda juu. Ili mwisho wa mambo yote neno la Mwenyezi Mungu litimie. Kile tunazumuza hapa ni kwamba mapenzi ya Mungu lazima yatimie na kusudi lake lazima litendeke. Na ndio sababu Yesu alisema, ombeni hivi, mapenzi yako yafanyike hapa kama vile livyo mbinguni. Mungu atatetea mapenzi yake, atapigania mapenzi yake, na mwisho wa mambo yote mapenzi yake ndiye itasimama na itashinda. Kwa hivyo hapa tunaelezwa juu ya Rebeka. Sasa ameenda kwa Mungu, ameuliza, kwa nini mashindano haya yako katika tumbo yangu? Akaambiwa, ni mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Na unajua mkubwa ni Esau na mdogo ni Yakobo. Kile Mungu amesema lazima kitimie. Na Mungu ana njia ya kutimiza neno lake. Baadaye tunasoma hapa, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwako tumboni mwake. Wa kwanza katoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake ukamshika Esau kisigino. Akaita jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuinda wanyama na mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Habari nasema, basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikuwa anakula mawindo yake. Mzee anaonekana alikuwa anapenda chakula sana. Alikuwa anapenda wanyama, wanaletewa swara, nini anakula. Kwa hivyo alipenda huyo Esau sana kwa sababu ya mawindo. Na Rebeka akampenda Yakobo. Maana ukisoma vizuri, Yakobo alikuwa anapenda kukaa jikoni na mama yake Rebeka. Sasa kwa hao wawili unaona kuna kusudi. Ingawa baba anampenda Esau kwa sababu ya mawindo, na mama naye anampenda Yakobo kwa sababu anamsaidia kazi jikoni. Tena ndugu alikuwa mpole sana, alikuwa na mambo mengi, lakini machoni pa Bwana kusudi ya Mungu ni kwamba atatimiza kusudi yake na huyo Yakobo. Sasa ukisoma maandiko peke yako nyumbani polepole kuanzia hapo mpaka mlango wa 26 kuendelea mbele, ikafika wakati mzee Isaka anataka kuondoka hii duniani, na alikuwa amefika mahali macho imepofuka. Amekuwa sasa kipofu, ni kama kipofu haoni. Sasa akamwita huyo Esau ambariki. Kwa hivyo akamwambia, enda mawimbo ndoni ulete mnyama mzuri, kitoweo kitengenezwe, nikisha kula nimeshiba nikubariki, maana wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Na hapo ukisoma vizuri, mama Rebeka naye alikuwa anasikia vile mzaa anaongea. Akamshauri Yakobo vizuri kadiri ya kusudi ya Mungu. Nasema kadiri ya kusudi ya Mungu, tunazumuza juu ya kusudi ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Tunazumuza juu ya kusudi ya Mungu juu kusudi ya Mungu katika maisha ya mtu. Zile hatua zote za kuchaguliwa, hatua za kuitwa, za kuhesabiwa haki, mpaka za kutukuzwa,
lazima zitimie katika muaminio wa kweli. Na baadaye akamshauri vizuri na mwisho wake kukata hiyo hadithi ifupi kwa sababu utasoma nyumbani wewe mwenyewe. Isaka akambariki Yakobo bila kujua, akafikiria ni Esau. Bas. Sasa ikawa hivyo, maana kusudi ya Mungu lazima ifanye nini? Itimie. Tuendelee mbele. Baadaye unajua Esau alipokuja akapata kwamba Isaka amebariki ndugu yake Yakobo. Na maandike nasema akamwambia hakuna hata baraka kidogo umeniwaachia. Akasema hapana, ndugu yake amechukua yote. Na kwa hivyo mama yake akamshauri atoke hapo aende kwao. Kwa mama ya, kwa ndugu yake Laban atoroke, maana Esau alikuwa anataka muue, amekasirika kabisa. Lakini makosa sio ya Yakobo, sio ya mama. Makosa ilikuwa ni moja tena, ni ya Esau. Na ndio sababu unaweza kuuza urithi wako kwa sababu ya njaa. Unaweza kuuza urithi wako kwa sababu ya tamaa. Maandike nasema alikuwa anasikia njaa sana. Sikiliza, alikuwa anasikia njaa sana. Na huyu Yakobo alikuwa mwerevu kabisa. Akaona hii ndio nafasi ya kupata baraka za huyu kijana mkubwa. Maana katika Israeli kijana mkubwa ndiye anapata baraka. Wakati aliona huyu kijana na njaa, na Esau anamwambia nipe chakula nikule, Yakobo akamwambia ukitaka hii chakula yangu basi nipatie urithi wako. Kwa hivyo aliyeuza urithi sio mwingine, ni Esau. Mama tu alitumiwa kama chombo cha kumshauri njia ya kupata hiyo urithi, lakini already ameuza urithi wake kwa sababu ya ndengu. Na ndio sababu ni vizuri kuelewa Biblia ili usije ukachanganyikiwa. Chochote Mungu anafanya duniani mpaka sasa kimepangwa na kitaendelea mpaka mwisho. Maana tunashughulikia na tunashughulika na Mungu anayejua mambo yote, na lazima atimize kusudi yake vyovyote vije. Na anajua atatimiza na nani na kupitia kwa njia gani. Tumesoma kwamba mambo yote hufanya kazi kwa wema kwa wale wameitwa kwa kusudi lake. Wale aliochagua anawaita, anawahesabia haki, anawatukuza wafanane na mwana wake Yesu Kristo. Mungu ni Mungu wa mipango, wa ndugu na badada. Mungu hachanganyikiwi. Sasa tukiangalia vizuri, kiangalia mlango wa 28 wa Mwanzo nasema, bas Isaka akamuita Yakobo sasa. Maana sasa amembariki, hana uchaguzi. Sasa anamshauri huyu kijana kwa njia mzuri. Anamwambia sasa akambariki. Sasa Yakobo akambariki sasa. Sasa hizi baraka za pili ni za kumpatia mwelekeo na muongozo juu ya miaka yake ya usoni. Ile baraka ya kwanza ilikuwa ni baraka ya urithi kama mzaliwa wa nyumba hiyo mkubwa, lakini nani alikuwa ameuza urithi wake? Esau. Sasa hii baraka anamwambia ya pili, anambariki kumpatia mwelekeo na muongozo kwa maisha yake ya usoni kama mzazi mzuri. Anamshauri mtoto wake mahali pale, ile barabara anatakana kwenda. Anamshauri vile atakavyoendelea katika maisha yake hata wakati baba yuko. Hata akamshauri juu ya ndoa yake. Hata akamshauri juu ya ndoa yake. Ili mpango wa Mungu juu ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo isije karibiwa. Maana ndoa pia inaweza kuharibu. Unaweza kuleta mchanganyiko katika barabara yako, katika njia zako, uharibu the purpose, kusudi ya Mungu kabisa. Watu walete miungu yao, watu walete maoni yao, na ile kusudi ya Mungu ikose kutimika. Kwa hivyo ilibidi baba apatie Yakobo mwelekeo mzuri. Alipombariki akamwagiza, akamwambia asitue mke wa binti za Kanani hapo. Ondoka uende Padaram mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Laban ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe, kukuongezeka ili uwe mkutano wa makabila. Sasa unaona anaanza kumbariki kabisa.
Na ndio sababu kama wazazi wazuri, yale maneno tunazumuzia watoto wetu ni muhimu sana. Tuna kifunguo cha kubariki watoto wetu na kuwalaani, especially kama mababa. Hapa kuna baba anamutakia mema mtoto wake kijana kwa sababu ya hatima yake na miaka yake ya usoni na juu ya ujumla ya boma yao. Ile mambo yasije yakaribike na mpango wa Mungu katika katikati usitimike. Anamwambia mali pa kuenda, anamwambia nyumba anaoa, anaambia aende huko. Na bado anamwambia na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Akupe baraka, sikiliza sasa. Akupe baraka za Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe upate kurithi inchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padan Aram kwa Laban mwana wa Bethueli, Mshami ndugu wa Rebeka, mama yao Yakobo na Esau. Esau alipoona kwamba Isaka amembariki Yakobo na kumpeleka Padan Aram ili ajitwalie mke huko, na katika kumbariki akamwaagiza akasema, usitwae mke wa binti za Kanani. Sasa angalia, na huyo Yakobo amewatii baba yake na mama yake. Akaenda Padan Aram. Jambo lingine la muhimu hapa, utiifu ulikuwa ndani ya huyo kijana Yakobo, hakuwa muasi. Na ndio sababu hakuna njia Mungu anaweza kutimiza kusudi yake katika maisha yake, ndugu na dada, kama wewe sio mtiifu. Haupati baraka za Mungu hivi hivi. Unapata baraka za Mungu kwa utiifu na ujue kusudi ile umeitiwa. Na uwe mwaminifu na kufuata mafundisho mzuri, na pia utii wazazi wako ama wale wako juu yako. Maana sio kila mtu ana kifunguo chako. Kifunguo cha Yakobo ni baba yake Isaka alikuwa nacho. Sasa ilibidi anyenyekee chini ya miguu ya baba yake, awekelewe mikono, na baba mtangazie baraka za Ibrahimu, na baba mtangazie baraka hata ile safari ataanza kwenda kwa mahali pale atajitwalia mchumba mke, safari iwe nzuri isiwe na vikwazo. Tunaposoma hivi tunaelewa kama wazazi tunahitaji kudhamini watoto wetu, na tuchunge sana maneno tunazumuzia watoto wetu. Tuchunge sana. Na ndio sababu hapa tunaposoma tunaona na watoto pia wajifunze njia ya kuitikia na kutii wazazi wao. Esau akaona ya kwamba binti za Esau akaona ya kwamba binti za Kanaan hawakumpendeza Isaka baba yake. Basi Esau akaenda kwa Ishmaeli akamtua Mahalathi binti wa Ishmaeli mwana wa Ibrahimu ndugu ya Nebahoyo kwa mkewe pamoja na wakeze aliyokuwa nao. Sasa ni hivi, Esau ameamua kuasi. Na ningependa kusema waasi hawabarikiwi. Esau ameamua kwenda upande mwingine. Wakati mashauri ya baba ni kwamba enda upande huu, enda Padan Aram, enda huko pate mchana mzuri, baada umuleta aendeleshe baraka zetu. Esau akataka kuonyesha baba yake hata yeye anaweza kufanya vile anataka. Katika hii safari ya imani na kubarikiwa, ufanye vile unataka. Haufanyi vile hisia zako zinakuambia. Maandike nasema kutii ni bora kuliko sadaka. Maandike nasema katika Waefeso, na watoto na wawatii wazazi wao katika mema, ili mema iwajie, ili miaka yao iongezeke duniani. Lakini Esau ameamua kuasi. Uasi ni kama roho ya uchawi. Hapa Esau ameanza kuwa na roho kama ya uchawi, hajali matokeo ya maisha yake, hajali matokeo ya watoto wake, boma yake, wajukuu, hajali. Na ndio sababu katika maisha, ndugu na dada, lazima ufike mahali ujifunze vizuri sana. Na utajifunza bila Biblia? Mshauri mkubwa ni Biblia. Hekima na ufahamu na maarifa utoi huko nje, unatoa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Baadaye sasa Yakobo ameanza safari ya kwenda mahali pale ameagizwa na baba yake. Ile barabara ya kwenda kwa ufanisi, ile barabara ya kwenda kwa hatima yake.
Na Mungu wa binguni ataenda hiyo barabara, atafuatana na yule anayetii. Baadaye mstari wa 10 nasemaje? Yakoba katoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali pa fulani, akakaa huko usiku kucha. Maana jua lilikuwa limekuchwa, akatua jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake. Akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya inchi na ncha yake yafika binguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana akasimama juu yake akisema. Na usikilize sasa, wakati Yakoba anaelekea mahali pa saba, sasa Mungu akamkuta njiani. Katika hii barabara ya imani, ndugu na dada, utamkuta njiani wakati unakuwa mtiifu. Maandiko nasema kafika mahali wakati wa jioni, ngawa ilikuwa ni jangwa. Yakoba anatafuta, akatafuta jiwe na akaweka kichwa chake hapo. Na tunajua jiwe la haki ni Bwana Yesu. Nataka kusema tena, jiwe la haki, ukiweka kichwa chako hapo na mategemeo yako hapo na mawazo yako hapo, utafanikiwa. Utaona mbingu zinafunguka, utaona malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Hivyo ndivyo Yesu alimwambia Nathaniel, kwamba utaona mbingu zimefunguliwa na utaona malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Sasa uokovu na ukombozi ulianzia hapa. Sasa unaona Yakobo anatembea katika barabara ya ukombozi. Sasa amefunguliwa mbingu. Ameona ukombozi wako, ameona ukombozi wangu. Ameona malaika wanapanda na kushuka kwa hiyo ngazi, na hiyo ngazi ya kwenda mbinguni ni Bwana Yesu. Huyo ndiye anatutumikia, huyo ndiye anatushughulikia. Na ndio sababu hilo jiwe lilikuwa la maana sana. Na baadaye akaona huko juu, huko mbinguni akaona Mungu amesimama. Haya ni maono ya ajabu. Anapatiwa hakikisho kwamba yeye ni ndugu wa kusudi. Yeye ni mtoto wa kusudi. Yeye sio mtoto wa kupotea, wa kurandaranda, wa kutangatanga, wa kupotea katika hii barabara ya maisha. Amegundua ni mtoto wa kusudi. Na ile kusudi Mungu alisema itatimia katika maisha yake. Na sasa Mungu amesimama mbinguni katika hiyo ngazi. Na ningependa kusema hivi, hakuna njia tunaweza kufika mbinguni mpaka tupitie njia ya msalaba. Yesu ndio njia, Yesu ndio msingi. Sasa anaongeleshwa akifanywa nini? Na tazama Bwana amesimama juu yake na akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu. Unasikia sasa, anaanza kuambiwa vile baba yake alimwambia, kwamba Mungu wa Ibrahimu baba yetu awabariki. Sasa amekutana na Mungu wa Ibrahimu. Na hakuna mwanamume na mwanamke, amekutana na msalaba wa Calvary, amekutana na Bwana Yesu, amekutana na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akashindwa. Ndio sababu kufaulu katika maisha, elekea barabara ya saba. Njia ni moja, njia ni Yesu. Njia ni moja, njia ni msalaba. Mtu ni moja, ni Bwana Yesu, aliyempatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Hasa Mungu anamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Ibrahimu baba yako, na Mungu wa Isaka. Na unaona ajaweka Mungu wa Yakobo hapo, kwa sababu sasa lazima ashughulikie Yakobo pia. Maana yake ni kusema kila mmoja wetu lazima tuwe na uhusiano wa kibinafsi. Kama vile Ibrahimu alikuwa na uhusiano na Mungu kibinafsi kama mtu, na baadaye Isaka akawa na uhusiano na Mungu kibinafsi, sasa lazima naye Yakobo afike mahali awe na uhusiano na Mungu kibinafsi, ndio baadaye aunganishwe aitwe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Lakini kabla hajashughulikiwa, Mungu akusema Mungu wa Yakobo hapo. Ninaposoma hii inanisaidia kuelewa kwamba hata mimi naendelea, lazima nifanye uhusiano wangu na Kristo uwe sawa, ili sasa iwe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baada kupita kwa Yesu na wewe jina lako liko hapo. Unaanza kuwa kiumbe kipya, ya zamani yanapita, sasa unakuwa mmoja na Kristo. Sasa Mungu akikuangalia anakuona pia ndani ya Kristo, anakuona ndani ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na baadaye mambo yako inaanza kubadilika. Wokovu ni nini? Dini ni nini kama ujui ukweli kama huu? Kweli kabisa. Tunazumuza juu ya Mungu yule anaona mbali na najua mambo yote. Sasa namwambia hivi, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na baba na Isaka.
Inchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. Unasikia sasa? Mungu anamwambia hapo mahali umelala, hapo ndipo mahali niliapia baba yako na babu yako. Na hilo inchi nitakupa wewe na uzao wako. Maana yake ni kusema Mungu anasema ninakuona kupitia kwa Ibrahimu, ninakuona kupitia kwa Isaka. Na kwa sababu unatimiza kusudi langu kutoka mwanzo, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Maana yake ni kusema Abraham yuko hapa, Isaka yuko hapa, ni wewe uko hapa. Na baada utakapoondoka utawaachia wengine urithi kama huo. Na ndio sasa tunaitwa warithi pamoja na Kristo. Mkristo asiyejua ukweli kama huo, huyo ndiye atazidi kung'ang'ana na kupambana duniani na kuchukia wengine na kusikia vibaya kwa ajili ya wengine. Lakini wakati unajua umeshikamanishwa na Kristo, ile ngazi ya kwenda binguni unaipanda pole pole na Mungu anakushughulikia, utaanza kueleva una wewe ni mtu wa kusudi. Tunaendelea kusoma hii. Na baadaye nasemaje? Mungu akamwambia, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, na hivyo utaenea upande wa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ukisoma ya maneno ni yale yale Mungu alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo 12. Hayo ndiyo maneno alimwambia Isaka. Sasa anamwambia mjukuu wake Yakobo. Unaona Mungu ajipingi. Wakati unafuatilia neno lake na unamfuata Yesu, ile baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zitakuwa zako. Baraka za msalaba zinakuwa zako na watoto wako na majukuu wako. Hatuka hapa kung'ang'ana, hatuka hapa kushindwa. Tuka hapa tushinde tukijua ukweli, ule ukweli tunaojua ndio unatuweka huru. Hapa Mungu anamwambia, ahadi zangu kwa Ibrahimu na Isaka ni zako pia, kwa sababu umekubali, kwa sababu umetii wazazi wako, kwa sababu Isaka amekubariki na mimi pia nakubariki. Na hii ndio inchi niliahidia baba yako na babu yako. Maandiko nasema kutoka kwako, kutoka kwa mzao wako, dunia mzima itabarikiwa. Mmoja wao ndio huyu anaitwa Yakobo. Natazama mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kile uendapo, nami nitakuleta tena mpaka inchi hii. Kwa maana sitakuacha hata nitakapofanya hayo niliyokuambia. Haisemi niliambia Ibrahimu na Isaka, sasa ni wewe naambia. Na ndio sasa tumesema lazima ifike mahali uhusiano wako na Mungu uwe sawa. Na wewe usikie vile Yakobo alisikia, usikie vile wengine walisikia, wale mashujaa wote wa imani. Na usikie hivi, mtu wa kusudi hawachiwi. Hata akiwa jangwani, hata akiwa kwa matatizo, Mungu anasema kutoka kitabu chake. Yesu akaambia wanafunzi wake, sitawaacha na sitawapungukia. Na akasema, tazama niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Hivyo ndivyo Mungu anaambia Yakobo, the same promise, kwamba tazama niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo. Maana yake ni kusema hakuna madhara itakupata, adui zako watakuinamia. Mungu nitakupigania kama Mungu, nami nitakuleta tena mpaka inchi hii. Maana yake ni kusema hii safari ni mimi na wewe. Na ukitimiza kile ninataka utimiza huko kwa Laban, unakaparudi, mimi nitakuwa na wewe. Maana yake nimesema hivi, Bwana anasema nitafanya yale mambo yote niliyokuambia. Kwa hivyo kilicho muhimu kwangu na wewe ni utiifu, ndugu na dada. Kama tukikosa kuwa na roho ya utiifu, hatutaweza kufanikiwa, hatutaona ulinzi wa Mungu, hatutaona Mungu akitutualia na kutuleta mali pale ametuaidia kutubariki. Yakoba kaamuka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, ndipo napo ndipo lango la mbinguni. Hakujua amesimama katika mlango wa kwenda mbinguni. Hakujua hapo ndipo mahali malaika wa Mungu wanashughulika, wanapanda na kushuka. Hakujua. Lakini sasa, maana amejua, sikiliza. Yakoba kaondoka asubuhi na mapema, akalitua lile jiwe lile aliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini hapo mwanzo ilikuwa naitwa Luz. Unaona sasa vile Mungu anafanya kazi. Sasa mahali pale panaitwa Luz, pa zamani.
Yakoba amepabadilisha kwa sababu ya kujua kwamba sio mali pa kawaida. Hapa ni mali pa matokeo makubwa. Hii ni mulango wa kwenda binguni. Na akachukua ilo jiwa kalipaka mafuta. Na ningependa kusema hivi, Yesu Kristo alipakwa mafuta kwa ajili yako na mimi. Na yeye ndio jiwe tu peke yake linaitwa jiwe kula pembeni. Kwa hilo tunaweza kujenga mjengo wetu ili tufikie Mungu. Sio mwingine, ni jiwe Bwana Yesu Kristo. Yesu akamwambia Simon Peter, kwa jiwe hii nitajenga kanisa langu. Kwa ukweli una ufunuo huu, kwa mwamba huu nitajenga kanisa langu. Na milango ya kuzimu haitaishinda. Akasema inaitwa Betheli, nyumba ya Mungu. Katika nyumba ya Mungu, ndugu na dada, ndio unapata baraka, ndio unapata ushindi, ndio unapata uponyaji, ndio unapata ufanisi, na kila kipawa na kichema kiko katika nyumba ya Baba. Katika nyumba ya Baba kuna makao mengi, Yesu anasema, kama sio hivyo ningewaambia. Kwa hivyo tunaona hapa sasa Yakoba ametoka Manaem katika mahali pale jeshi la Mungu limemtokea, na baadaye amefika mahali sasa anaanza kumenyana na baraka za kweli. Kuna kitu nataka ujifunze hapa, kitu cha muhimu sana. Sasa wakati Yakobo ameenda kwa Laban, kwa ndugu ya mama yake, amefaulu, amepata wake huko, na baadaye akampata hapo Rael na Recho na Lea. Sasa wakati anarudi, nataka uangalie vizuri na uelewe. Kiasili, nasema kiasili, Yakobo alikuwa amebarikiwa. Kiasili alikuwa amebarikiwa. Lakini kiroho alikuwa hajabarikiwa. Sasa hiyo ndio sababu anahitaji sasa ashughulikiwe kiroho. Amebambana kwa ndugu ya mama yake Laban. Amebambana mpaka ameoa na amepata watoto na amepata ng'ombe. Mungu amemfanikisha, amekuwa tajiri wa mifugo, wa watoto, amebarikiwa. Kiasili ungesema amebarikiwa kweli, na ni kweli kiasili amebarikiwa. Lakini ilifika mahali sasa aanze kumenyana na udhamana wa binguni. Amemenyana, amepata mke wa kwanza, amemenyana, amepata mke wa pili, amepata watoto, amepata mifugo, amepata dhahabu na fedha. Kiasili amebarikiwa ni kweli, vile baba yake alimbariki. Lakini kiroho alikuwa bado ni tupu. Sasa anatafuta baraka za kweli, sio nguvu, baraka za kweli. Anatafuta baraka za binguni, anatafuta uhusiano wako na Mungu uwe wa sawa. Hiyo ndio ningependa nikuzumuzie katika mafundisho haya, kwamba sasa anatafuta uhusiano wake na Mungu uwe saba. Anatafuta ushirika na Mungu, anatafuta umoja na Mungu, anatafuta baraka za kweli. Ili zikishikamana na za kiasili, mambo itakuwa saba. Na ndio sababu naona sasa anatafuta kubadilishwa jina. Kwanza amebadilisha mali pala alikuwa melala, amefunguliwa bingu, amejua ni nyumba ya Mungu. Badala kuitwa Luz, akaita Betheli, nyumba ya Mungu. Kwa hivyo hapa tunaona Mungu amebadilisha Ibrahimu pia. Abraham akawa Ibrahimu, baba wa mataifa mengi. Amebadilisha jina la Sarai, anaitwa Sara, mama wa mataifa mengi. Sasa na yeye hapa anatafuta kubadilishwa. Hayo ndio mabadiliko kila moja wetu tunatafuta. Kuongeza na mambo tunatafuta, kuongeza na baraka tunatafuta, na mambo ya kiasili lazima tutafute baraka za rohoni. Tutafute uhusiano wetu na Mungu uwe saba, ili tubarikiwe na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa kiroho ndani ya Kristo Yesu. Tunaona kabisa mwanzo kabisa Yakobo alikuwa ni yule, alikuwa muongo, alikuwa mdanganyifu, tunajua hivyo. Lakini sasa anataka abambane na Mungu, amenyana na Mungu ili apate kushinda mbele zake. Amebambana na dunia, amemenyana na Laban, baadaye amepata baraka za kiasili. Baadaye maandiko nasema huyu Yakobo akawachwa peke yake akimenyana na Mungu. Sasa alikuwa anamenyana na Mungu apate nini? Si apate nguvu?
Maana zamani nilikuwa nafikiria alikuwa namenyana na Mungu apate nguvu. Lakini kusoma na Roho Mtakatifu akanifungua macho, nikagundua alikuwa anatafuta baraka za kweli. Baraka za kutoka juu. Hii kumenyana na Mungu ni kusema alikuwa na nguvu. Lakini hasa kitu alihitaji ni baraka. Sasa alikuwa na nguvu za kupokea. Na alikuwa anataka kujua yeye ni nani. Sasa hangepokea mpaka ajue yeye ni nani katika Mungu. Nataka kusema tena, alikuwa na nguvu za kupokea, lakini ilibidi ajue yeye ni nani katika Mungu. Na ndio sababu Yakobo mwenyewe alikuwa na nguvu na Mungu. Lakini hasa ilihitaji aanze kujishughulikia katika maisha yake, apate kile anatakana kupata kutoka kwa Mungu. Na ndio sababu zote sisi ni wa Kristo ndani ya Kristo. Na Mungu ametupa nguvu kupitia kwa Kristo, na ni kweli. Ile inaweza kutusaidia kushughulikia mazingira yetu na hali zetu. Ni kweli kabisa tunasema tuna power. Tuna Roho Mtakatifu, tuna nguvu. Tumejazwa. Lakini ukiangalia vizuri, wengine hatujui kupata baraka zetu na kushughulikia mazingira yetu. Hali fulani kimaisha imekushinda kabisa. Na unasema umeokoka, una nguvu na Mungu, una Roho Mtakatifu, umefanyika mtoto wa Mungu, sasa una haki, lakini sasa baraka zile hujui kuzipokea. Na ndio sababu tunaona hapa kwamba kama Yakobo, tuna kile Mungu anataka tupate, lakini lazima tujue njia ya kukipata. Paulo akaambia wa Korinto, vitu vyote ni vyenu, lakini je, ni mara ngapi na ni vingapi tunavyo? Kweli kabisa nasema all things are yours. Lakini viko wapi kiasili ukiangalia hivi? Hata wewe, hata mimi tunangangana, tunabambana, we are still struggling. Tunajua maandike nasema kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mwenyezi Mungu na haki yake. Haya mambo yote utaongezea bwana, ni kweli kabisa umetafuta. Hii nyongeza ndio unashindwa nitaipataje? Sio kwa nguvu, sio kwa mamlaka, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na Mungu atakuongoza njia hiyo. Na ndio sababu ni vizuri ujue kwamba Yakobo kupokea baraka hizo, ilibidi malaika mwenyewe amuonyeshe kwamba na nguvu za kupokea. Redi alikuwa na nguvu za kupokea, lakini hakujua. Na hizo nguvu alizipata wapi? Kutoka kwa Mungu. Ile kufunguliwa bingu, ili kuona Mungu, na Mungu anamtangazia baraka, na namwambia sitakuacha, sitakupungukia, mpaka nitimize kusudi ile nilikuambia, na nitakurudisha vizuri mpaka hapa, niwapatie nchi hii. Hizo ni Mungu alimpa uwezo huo na huyo nguvu. Ile nguvu ya kufanikiwa kwa Laban ni Mungu alimpatia. Sasa kitu alihitaji ni zile baraka za kweli za kutoka ndani. Abadilishwe kutoka ndani sasa, ili mtu wa ndani na nje washikamane na apate baraka za kweli. Tumesema na yeye hawe na uhusiano mzuri na Mungu. Ndio sababu sasa unahitaji kuacha kubambana na nguvu zako. Anza kuchukua kile Mungu amekupatia ndani ya Kristo Yesu. Maana yake ni kusema imani ni hakika. Na imani pia ni matendo. Imani yale mambo unatarajia, yale uyaoni, na ni kuanza kuchukua toa ya imani kuyapokea. Sasa Yakobo alikuwa na operate katika hiyo barabara sasa. Ilibidi malaika aje amsaidie kwamba na nguvu na Mungu. Lakini sasa anahitaji kitu, anahitaji ni baraka. Ndio sababu zote tuna nguvu za Mungu ile tumezaliwa mara ya pili. Tuna nguvu zinafanya kazi ndani ya mioyo yetu. Vile maandike nasema, Mungu anaweza kutenda mambo makubwa tena magumu kuliko yale tunayowaza ama kuyaomba, kadiri ya nguvu zinazofanya kazi ndani ya mioyo yetu. Sasa ule uwezo wa kupokea, ule uwezo wa kubarikiwa, ndio wengi hatujui kuchukua. Ndio sasa lazima tujifunze kwa njia fulani, ile tunaweza kujua kwamba sio kung'ang'ana. Maana kung'ang'ana haikusaidii, struggling haitakusaidia. Kumenyana haikuletei baraka. Lazima ujue una nguvu na Mungu na wanadamu. Na ndio sababu ukisoma vizuri katika Biblia, Luka mlango wa 5, wakati Yesu alikuja katika ile bahari, Simon alikuwa na wavua samaki.
Wakati alimwambia Simon ampe mashua yake. Wakati Simon alimpa Yesu mashua yake. Sasa ni kusema Yesu alimpa nguvu katika hiyo bahari. Lakini Simon hakujua wakati neno la Mwenyezi Mungu limeingia ndani ya mashua yako. Neno la Mwenyezi Mungu ni nguvu za Mungu. Yesu akishaingia ndani ni nguvu za Mungu ziko ndani. Sasa lazima ukubali na utii na uanze kusikiza vile neno la Mungu linasema. Mwisho Yesu alipomaliza alimwambia Simon achukue nyafu na mashua asukume kilindini na ashike samaki. Simon alisema Bwana uelewi, Bwana uelewi, bila kujua amepatiwa nguvu za kubarikiwa. Nasema alipatiwa nguvu na Yesu mwenye nguvu. Lile neno la kusema chukua nyafu na mashua chukuma kilindini na utupe kilindini, alipatiwa nguvu za kubarikiwa, nguvu za kushika samaki. Lakini mpaka achukue hiyo neno, nguvu za Mungu. Maana na Mwenyezi Mungu lina nguvu according to Hebrews 4:12. Naona Mwenyezi Mungu lina nguvu na uwezo liko hai. Sasa yale maneno yote Yakobo ameambiwa na Mungu, ni neno la Mungu liko hai. Limempa nguvu ya kufaulu, limempa nguvu ya kufanikiwa. Ni wangapi tumetabiria neno la Mwenyezi Mungu ni nguvu, walipolichukua wakabadilika kabisa mpaka leo. Wakachukua ile neno likaba nguvu yao, likawa ngao yao, wakatembea katika hilo neno ni nguvu. Kila mangeweza wakaweza, kila wangepata kimaisha, kile wamemenyana mpaka wameshindwa, hizo nguvu wakazichukua zikawaletea baraka. Wakati Simon alichukua hilo neno la nguvu na kuambia samaki zilijaa kwa nyafu mpaka nyafu ikakatika. Maandike nasema mashua ikajaa samaki mpaka samaki mashua ikaanza kuzama. Akaita marafiki zake akawabariki. Simon akawa baraka kwa sababu alipatiwa nguvu ya kufanikiwa na neno. Wakati unasanza kuelewa hivyo, sio kusema walikuwa mangangani huko, lakini ile nguvu alipatiwa na neno na baadaye akatenda kadiri ya neno. Maana imani ni kuwa na hakika. Sasa kama na hakika kile Yesu amesema itatokea. Na nakuambia hiyo ndiyo nazumuza siku ya leo juu ya Yakobo. Alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu kwa ile neno alizumuziwa kutoka kwa baba yake, kutoka kwa Mungu jangwani mpaka safari yote. Sasa ni yeye apate kuelewa hata kile anaogopa juu ya ndugu yake ana nguvu juu yake. Lakini sasa kitu alikuwa anatafuta ni baraka za kweli, uhusiano wake na Mungu. Na ndio sababu ni vizuri upate kutambua ndani ya Kristo kwamba una nguvu za kubarikiwa na uache kung'ang'ana kimaisha. Ni wewe ujue wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu, na zile nguvu amekupatia, na positionally umekaa na yeye wapi, katika mkono wa kulia wa Baba katika ulimwengu wa kiroho. Na wewe ni nani muridhi pamoja na Kristo. Wakati unaeleva kivyo utawacha kung'ang'ana, utawacha kumenyana katika maisha. Na maandike nasema Yakobo mwenyewe hakutambua kwamba yale maneno anaambiwa na malaika ni ya kweli. Na ndio saa malaika alimuuliza jina lako ni nani. Hiyo ni kusema Yakoba kujua yeye ni nani mpaka malaika alimuuliza wewe ni nani. Yeye alikuwa anajua yeye ni Yakobo. Yeye alikuwa anajua yeye ni muongo. Yeye alikuwa anajua yeye anatoroka ndugu yake. Yeye anajua alikuwa anajua yeye ni muoga kwa sababu anaenda kukutana na Esau ajui matokeo. Sasa malaika anamsaidia kumuuliza wewe ni nani? Jina lako naitwaje? What is your name? Ndio sababu Mungu amenituma nikuulize jina lako ni nani. Wengine mtaniambia majina ile yenu ya zamani, ile uliitwa na baba na mama, ile majina ya taabu na shida, ile majina ya huko nyuma. Sasa ndani ya Kristo Yesu wewe ni kiumbe kipya. Ya zamani yamepita, tazama yamekuwa mapya. Malaika anamuuliza wewe ni nani? Unajua Yakobo alisemaje? Alisema mimi naitwa Yakobo. Alimwambia mimi naitwa Yakobo. Hivyo ndivyo alikuwa anajua hii safari yote. Kutoka kwao kwenda kwa Laban, kurudi, wasiwasi ndio hiyo, anaenda kukutana na Esau. Anajua yeye ni Yakobo. Ni uwanda amebakia na menyana na Mungu na mambo ya binguni, anamenyana, amemenyana na mambo ya kiasili, amebarikiwa kiasili, lakini hasa amegundua kuna kitu anahitaji apate ushindi wake mbele za Mungu.
na akajua ushindi wake ni katika Mungu peke yake ili apate kushinda Esau. Malaika akamwambia, wewe umekosea. Wewe umekosea na hiyo ndio imekuwa makosa yako. Na ndio sawa unamenyana hapa bure. Wewe sio Yakobo vile unafikiria. Ninakujua vizuri sana kuliko vile unavyojijua. Na ndio sababu ni vizuri ujijue vile unavyojulikana binguni. Siku ile ulipokea Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yako, jina lako, kipande chako, kitambulisho kilibadilishwa. Wewe ni mzaliwa wa pili, wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Haleluya. Malaika anamwambia unakosea. Wewe hujijui vizuri, ni vizuri usijue kutoka leo. Mimi nakujua vizuri zaidi. Na baadaye akamwambia jina lako ni Israeli. Sasa unaona kwamba mabadiliko ndio hayo. Kwamba alikuwa hajajua yeye ni Israeli, kwamba ana nguvu na Mungu na wanadamu. Sasa ni vizuri ufike mahali ujijue vile Mungu anavyokujua. Nasema ufike mahali ujijue.